Karibu mwana Steam TV, karibu mwana michezo, karibu katika meza ya kimichezo. Leo tunakwenda kuangazia Simba Sports Club ambao wanajipanga kwenda kumenyana na Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Huu ni mchezo wa pili kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo baada ya mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sukari ya kule Morogoro, sasa wanatupa karata yao ya pili kuweza kuwakabili Dodoma Jiji ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa tuone ni nini kitakachotokea, na hapa tunaambiwa kuwa Simba wako full squad, wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, lakini pia golikipa mpya wa Simba naye pia ameonekana akifanya mazoezi pamoja na kikosi cha Simba, Simba Sports Club, Simba wana Msimbazi, wana Runya Simnyama, ambaye ana hasira sana msimu huu wa kuweza kufanya kweli katika msimu huu wa 2023-2024. Karibu tuweze kutazama mazoezi hayo ambayo yanaendelea katika training za mwisho kuelekea katika mchezo wa pili katika ligi kuu, mbio za ligi kuu msimu huu wa mwaka 2023-2024. Basi mwana Steam TV, kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi unashauriwa kuweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV.
Basi mwana Steam TV, kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi unashauriwa kuweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe. Itakuja alama kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatua nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi ya miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.